Let's switch to the English media. Yes. Hi, Thomas. You said about how tight a contest it was with Arsenal, and Arteta's been in here and just said that it may take several more years for them to be able to get to a semi-final and final. But in your mind, how close are Arsenal to being an elite team? For me, they are there. I know that maybe Mikel does not want to hear this, but for me, they are there. If you watch Arsenal games in the last two seasons, especially in the last two seasons, it's Thomas Tuchel, kocha huyo wa Bayern Munich, anazungumza tu mara baada ya timu yake kufuzu hatua hiyo ya nusu finali. Of course wanaenda kucheza mchezo wa nusu finali kama si na Real Madrid, basi of course itakuwa na Paris Saint-Germain. Ni timu ambazo of course ziko vizuri na ni timu ambazo zinajiweza kulikweli. So far so good, ni nyakati nzuri, ni wakati nzuri kwa wao kuweza kuhakikisha wanafanya vizuri katika hatua hiyo ya nusu finali na kuelekea katika hatua ya finali. Na target kubwa ya Bayern Munich ni kuweza kutoa taji la UEFA Champions League, moja kati ya mataji ambayo of course ni mataji makubwa na kila mmoja anahitaji, kila kocha duniani anahitaji kuwa na of course experience ya UEFA Champions League. So far so good, kama kocha ameelezea pia target zake, malengo yake na kitu ambacho anakifanya ni kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Kinakuwa vizuri katika namna ambavyo mashabiki, lakini pia klabu anaondoka ndani ya klabu akiwa ameacha legacy ambayo itakuwa ni legacy ya kitofauti kwa kweli. Huyo ni Thomas Tuchel, kocha wa zamani wa Chelsea.